ya msanii Rich Mavoko kwa mara nyingine tena, baada ya ukimya wa mwaka mmoja akakuja na kibao kikali sana kinajulikana kama Miss You, kimeachiliwa siku ya jana mida zake pale. Katika kibao Rich Mavoko anaonekana mwenye ubunifu sana, jamaa kwa kibonge akakuwa jamaa mnene vile man familia yake, ila sijui, ila kwa maoni ya watu ningependa tupate wajibu wote. Hapa tunaona official Masauti na msaluti anamkubali sana, anamwambia uncle kuna SMTZ. Samia anasema Messi wa mziki bongo. Kuna official Martin Deli anamwambia Messi wa bongo flavor. Ni maoni tu ambao pia wamepongeza kibao kipya ama ujao mpya wake Rich Mavoko, ama ukipenda bilionea kid. Ni maoni yetu kwa sasa, ila tunamtakia mambo mazuri, ufafanuzi zaidi Rich Mavoko anapo come back to the game. Say welcome back.